lakini vijana tunajua pia vijana wanataka kusoma. Mikali yake ilikuwa kidogo, tuliendea Nairobi ili tuwe mazuri. Lakini tunaangana, unajua pia vijana ni vijana tu. Tumejaribu, tumepata tumeingia inaitwa maji matamu. Maji matamu pole kwa kusema kuti zimezikiti. Niyapita niyatagula vitu ya mwenye wake. Unaambiwa mpaka nasikia kwa story yenu kulikuwa anatia sungura huku fanya. Sasa wewe mtihani umetoka imefanyika wewe imefanyika. Unataka kukueleke high school. Kuna shule inaitwa Maji Matamu pole. Hiyo hata ina principal unaingia tu na jamii. Sawa. Unaingia tu kupita kwa mtu. Sasa hiyo ndio. Unasema kisiti kulipisi yako kwa mzima. Niasipe nitakula ukule usue wa kilizuri. Sisi ndio wagonjwa, usishike kitu kinapita vipi, homa, lungu, kansa, unakufa mke wako bila kuangalia sisi. Haya, toka ina cheza, tunakula kitu kingine unafikiriaka. Hello? Na tunagangana hata nimepatia ile uniform lakini wacha tuone tu. Ni kijana mkuu, ndio kwa mimi ni mtu mzima. Okay, sawa. Lakini, tuna zaidi mzazi.
Sasa hizi nilikula bana. Mzee niambia nisikule bana. Kutoka